Wewe unaendelesha vyote na kuvitilia nguvu. Wewe unawazidishia wanadamu vipaji vyako na kuwapatia daima zawadi zako zenye kuwapa kila mmoja kipewa utumishi na kazi yake katika Eklesia. Ndiyo maana umeweka daraja mbalimbali za ukohani kwa Agano Jipya na kujitoa kwa sakramenta mbalimbali. Umesikiza maaskofu wa mapadri wenye daraja na utumishi ulio chini ya mwili wa maaskofu ili wawasaidie hao katika kutimiza utume na kazi yao. Kwa hivi katika agano la kale ulichagua jangwani watu 70 watu wenye hekima na akili, ukawatia roho iliyokuwa juu ya Musa, nao wakamsaidia Musa ili waongoze bila magumu watu wake waliokuwa wengi mno. Na hivi tena ulimwaga katika wana wa Aroni baraka yako tele iliyojaa kwanza katika baba yao, maana ulitaka makohani wawe wengi wa kutosha wapate kutolea sadaka na kufanya ibada za kila siku. Kwa maongozi hayo hayo ya Bwana uliwapatia mitume wa mwana wako watu wenye kuwasaidia katika kazi ya kufundisha imani